Na katika pumzi hiyo ni kwamba wahadhiri katika chuo kikuu cha Mombasa TUM wametishia kususia kazi hadi pale matakwa yao yatakapoangaziwa. Wanasema baadhi ya malalamishi yao ni mkataba wa CBA ambao haujashughulikiwa na kucheleweshwa kwa mishahara, huku pia wakipinga mfumo mpya wa malipo ya elimu ya vyuo vikuu. We are pending CBA 2017-2021. For the last 2 years, we've been negotiating with our employer through the management representative. But the management representative standing in for the council has failed to offer us any counter offer on matters finances. So that is something we're not taking lightly. Thirdly, we are all aware as Kenyans that we are having a defunct new funding model, a model which is discriminative. Mtazamaji wangu, tukiachana na hayo ni kwamba shirika la Global